Habari za saizi ndugu zangu, kwenye video hii tunazidi kuendelea, na kwenye video hii tutajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya usajili wa walimu, na pia tuangalie na jinsi gani ambavyo unaweza kufanyia management, yani users registration and management. Fuatia video hii kuweza kujua zaidi. Users ni hao walimu wa kawaida ambao utasajiliwa ili na wao wawe na akaunti zao kwa ajili ya kuingia kuangalia taarifa za shule, kuangalia pia au pia kuwa na uwezo wa kuingiza matokeo, kuangalia matokeo ya wanafunzi na kadhalika. Kumbuka tu, mtumiaji ama user wa kawaida akisajiliwa kama teacher hatakuwa na access ya menu zote, atakuwa na access tu ya kuingiza marks na pia kuangalia news ama taarifa za shule na pia kuangalia matokeo. Hatakuwa na access kubwa zaidi kama vile kusajili wanafunzi, kufuta wanafunzi na kadhalika. Hata kubadilisha alama ambazo tayari zimeshaingizwa, hata kama zinamhusu yeye aliingiza yeye, hataweza kuzibadilisha mpaka apate ruksa kutoka kwa either mtaaluma au mkuu wa shule. Hapa tutajaribu kuangalia jinsi gani sasa ambavyo unaweza kufanya usajili wa walimu. Ili kufanikiwa jambo hili uweze kufanya au kusajili walimu, utaenda katika kwenye mkono wa kushoto, utakutana na menu ambayo imeandikwa registration. Chini ya registration utaangalia kuna sehemu imeandikwa users, kisha utabonyeza kwenye users. Baada ya kubonyeza kwenye users, utabonyeza sehemu palipoandikwa register. Ukishabonyeza kwenye register, utakuja hapa, kuna sehemu wamekuambia kuna user registration form, na pia kuna user registration form, kuna O level assigning na A level assigning. Tuanze kwa kufanya usajili wa walimu. Cha kwanza hapa tuseme labda kuna mwalimu ambaye anaitwa labda Asnat Haj. Hapo utamchagulia username yake. Labda tuseme username yake itakuwa ni Haji kwa herufi ndogo. Baada ya kuandika hivyo, pia utaweka email address yake. Hakikisha email address unayoiweka hapa huyo mtumiaji awe ni kweli anayo. Usije ukaforge email address, kwa sababu kama ukiforge baadaye inaweza kaja kumletea shida anapokuja kusahau password yake. Kwa hiyo ukimuingizia email address yake ambayo ni sahihi, itamsaidia yeye kuweza hata reset password zake ambazo atakuwa amesahau. Utaweka email address yake. Pia hapo utaweka initial zake. Initial zake inawezekana ni herufi ya mwanzo ya jina lake na herufi inayofuata ya mwanzo ya ubini wake. Kwa mfano labda A unaweka S, K au initial tu ambayo inaweza kumtambulisha mwalimu. Pia unaweza kaenda hapa kwenye sex, utachagua labda ni male. User type utachagua, je, huyu unayemsajili ni master, either ni headmaster, ni academic, secretary au teacher. Kumbuka tu kwamba secretary, academic na master, hawa ni watu ambao wanakuwa na access sawa. Umeona? Kwa hiyo vitu vyote ambavyo mkuu wa shule anaweza kavi access, basi na mtaaluma anaweza kavi access, hata secretary naye anaweza kavi access. Kwa hiyo kama huyu Asnat Haji unaweza kumsajili tu kama teacher wa kawaida. Kwa hiyo ukiweka ni master, academic au secretary, basi jua na huyo mtu pia atatambulika kama admin. Kwa hiyo ili kuweza kuwatofautisha inatakiwa uchague teacher kwamba ni mwalimu tu wa kawaida. Baadaye hapa utaweka address yake, labda huyu mtu anaishi labda Dar es Salaam. Umeona? Pia unaweza kaweka namba yake ya simu hapa. Kwa mfano utaweka namba yake ya simu hivyo. Baada ya hapo unaweza kuchagua masomo anayofundisha kwa ngazi ya level. Umeona? Utasema labda huyu anafundisha civics.
tuseme labda anafundisha, tuseme anafundisha physics na pia anafundisha labda mathematics, na pia kuna somo la ziada la tatu unaweza kumchagulia analofundisha, tuseme let us say labda anafundisha civics, kisha utabonyeza register. Ukishabonyeza register utaona taarifa zinapotea. Kwa hiyo taarifa ikishaondoka hivyo, jua tayari huyo mwalimu ameshasajiliwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utasajili walimu wote na user type yao, ukichagua kwamba huyu ni teacher. Umeona? Na ushachagua teacher, ni lazima umwassign, umpe kwamba je, anafundisha masomo yapi kwa O level. Umeona? Ila walimu ambao utawasajili kupitia hapa, hao pia watatumika kwa ngazi ya A level. Hilo tu ndo jinsi ambavyo unaweza ukafanya usajili wa walimu. Pia ili kuweza kumwassign sasa kwamba huyu mwalimu, labda mwalimu fulani ni mwalimu wa darasa fulani na anafundisha somo fulani, utaenda kwenye O level assign. Utasema kwamba labda kuna mwalimu, umeona, labda unasema kuna mwalimu Mohamed hapa. Kwa mfano hapo mwalimu Mohamed, kwa mfano hapa, ili huyu Asnat aweze kuonekana, umeona, kwa mfano hapo tumesajili mwalimu mwingine ambaye anaitwa Asnat, lakini ukiangalia hapa kwenye orodha hayupo. Kwa hiyo ili kuweza kumleta kwenye orodha, unaweza kubonyeza F5 au ukarefresh tu page yako. Ukisha refresh, ukienda hapa kwenye O level assign, utakutana na kwamba subject assign. Hii hapa inasaidia, kwa mfano wakati wa utoaji wa parent report. Wakati wa utoaji wa parent report, kuna sehemu kunahitajika sign ya mwalimu. Kwa kama umeshasema kwamba labda huyu Haji Asnati kwa form 1 labda mkondo fulani anafundisha physics, kisha ka sign this teacher. Ukisha sign, mfumo wako utakwambia kwamba mwalimu Haji ni mwalimu anafundisha form 1 mkondo A, somo ni physics. Na pia hii taarifa unaweza kaifuta kama ukihitaji. Hii hapa itasaidia wakati wa parent report kwamba zile ainisho za mwalimu itakaa kwenye upande wa sahihi moja kwa moja. Hapo ni kwa O level. Pia kwa advanced level unaweza kaenda tu kwenye A level, utafika utasema labda mwalimu Mohamed kwa form 5 mko PCM anafundisha somo gani. Kwa PCA, kwa A level hapa tunaona masomo hayatokei hapa, lakini hii isiwe na shida, tutalifanyia namna ambavyo masomo yatakuwa yanaonekana hapo. Kwa hiyo kwa mfano hapo unaona hapa kuna general study na masomo haya hapa yanazidi kuonekana, yanaonekana. Kwa hiyo utachagua kama ni physics, kwamba mwalimu Mohamed kwa form 5 anafundisha PCM, somo ambalo ni physics, utaassign. Kwa hiyo utaona masomo yanazidi kushuka hapa chini. Kwa hiyo ikijika tokea sasa mwalimu huyu au parent report zinapokuja kutolewa, basi ainisho ya mwalimu Mohamed itakaa kwenye upande wa sahihi moja kwa moja. Kwa hiyo mwalimu wa somo husika na mkondo fulani hatakuwa na haja ya kwenda naenda na sign, kwa sababu ainisho yake tayari itakuwa kwenye mfumo ama kwenye zile parent report, mfumo utaenda unaweka tu automatic. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukawawekea walimu kwamba mwalimu fulani anafundisha somo fulani, darasa fulani, mkondo fulani na hata combination fulani. Kwa hiyo kwa msingi huo kwenye parent report hizi initial zao zitaenda moja kwa moja kama sahihi zao. Kwa hiyo hawatakuwa na haja wao kuwa wanaenda wanasaini kwa kila parent report. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza kusajili walimu, na pia ndivyo unaweza kuassign masomo na madarasa wanayofundisha. Hivyo basi tuweze kuona jinsi gani ambavyo utaweza kuwafanyia management hao walimu ambao umeshawasajili.
utaenda kwenye users pale pale. Ukishabonyeza kwenye users, utaonekana kama kuna drop down menu pale. Utabonyeza sehemu iliyoandikwa manage. Ukishabonyeza sehemu iliyoandikwa manage, pia unaweza hapa unaambia kuna general user data management. Unaweza ukasema nahitaji kuwaprint walimu hao katika PDF au nahitaji kuwaprint katika Excel. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye PDF utaona orodha ya walimu wote itakuja pale. Kwa hata kama ukihitaji kuprint, basi utaweza kufanya kuprint. Kama ukihitaji kudownload PDF hiyo, unaweza kudownload pia. Kwa misingi hiyo sasa, unapokuwa unahitaji labda kwa mfano kumuedit huyu Asnat Haji, labda kuna baadhi ya taarifa zake umekosea kuandika, umeona, utakuja tu utabonyeza hapa kwenye page ya kuedit. Ukishabonyeza hapo, itakupeleka moja kwa moja katika ukurasa ambapo unaweza ukahariri taarifa za Asnat Haji. Unaweza kubadilisha email address yake ama initial yake, ama ukambadilisha user type yake, jinsia, address, namba ya simu na hata masomo anayoyafundisha pia unaweza ukambadili. Baada ya kufanya hivyo, ukishamaliza kufanya mabadiliko ambayo unahitaji juu ya mwalimu huyo, utakuja kubonyeza sehemu palipoandikwa edit. Ukishabonyeza sehemu iliyoandikwa edit, ukishabonyeza sehemu hiyo, basi yenyewe moja kwa moja itasave zile taarifa na itakurudisha kwenye users management. Na pia ukihitaji kumfuta, utabonyeza hii button, pia huyo mwalimu atafutwa. Ila pia ukihitaji kuangalia taarifa zaidi za huyu mwalimu, unaweza kubonyeza kwenye sehemu ambayo click to see more about this teacher. Ukibonyeza hapo, utaona taarifa nyingi zaidi zinazomhusu huyu mwalimu. Itakwambia full name yake ya huyu mwalimu, anaitwa Asnat Haji, username yake anaitwa Haji, email address yake ni hii hapa, na initial zake ni hii hapa, sex ni hii hapa, masomo anayofundisha ni haya hapa, phone number yake hapa na address. Na pia hapa itakuonyesha madarasa ambako amepewa vipindi afundishe. Yenyewe itaonyesha hapa vipindi vyake vyote na current state, je, mwalimu yuko active ama hayuko active. Kama mwalimu ukahitaji kumfungia kama mtaaluma au mkuu wa shule, ukahitaji kumfungia huyo mwalimu akaunti yake, basi cha kufanya utakuja utasema, utabonyeza tu hapa kwenye active. Ukishabonyeza kwenye active hapa, baadaye ita change, itakuwa inactive, na hapo utaambiwa requested action has been done successful. Kwa hiyo mwalimu ikiwa current state yake ni inactive, hawezi kuingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo inabidi ikae active. Ikishakaa active, kwa hiyo mwalimu huyo anakuwa na uwezo wa kuweza kuingia kwenye akaunti yake. Na pia ikitokea huyu mwalimu amesahau password yake, basi utakuja kurestore password. Ukisha restore password yake hapa, basi hapa moja kwa moja itakwambia password yake imekuwa ni kadhaa. Kwa hiyo password ambayo utakuja kupewa hapa ndio utampatia, umwambie aingie kwenye akaunti yake, na akishaingia kwenye akaunti yake kupitia password, basi aibadilishe. Na mwalimu tu, kama cha kumalizia tu ni kwamba mwalimu anapokuwa amesajiliwa, ili aweze kuingia kwenye akaunti yake, atatumia username yake na password yake itakuwa ni jina lake la mwanzo kwa herufi kubwa. Kwa mfano huyu Asnat Haji ataingia kwa username itakuwa ni Haji, na password yake itakuwa ni Asnat kwa herufi kubwa. Kwa hiyo ndio itakuwa password yake. Kwa hiyo akiingia kwenye akaunti yake atakuwa na uwezo wa kuibadilisha password kulingana na mahitaji yake. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza kusajili walimu na pia ukafanya management yao. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii, na pia zidi kufuatilia video zinazofuata ili kuweza kujifunza zaidi. Asanteni.